Ndugu na dada, na wasalimu mjina la Yesu Kristo. Amen. Somo letu ni mtanijengea nyumba gani? Mungu anauliza. Kwa sababu alituumba, jinsi ndugu alitoka mkusema hapa, alituumba ili tuwe mfano wake hapa duniani, ili tuwe hekalu yenye atakuja kuketi ndani, na tuanze kuonesha kama ni yeye yuko ndani yetu. Sasa Mungu alisema wakati atakuja kujenga makao yake hapa duniani, napenda niwakumbushe tena kwamba Mungu yuko fasi yote. Amen. Mungu yuko fasi yote. Mungu yuko kila mahali. Walakini wakati anasema munijengee nyumba, anapenda kusema nini? Anapenda kusema kwamba munijengee makao makuu. Ni hiyo alimwambia Musa. Tunaweza kusoma kwanza Kutoka 25 mstari wa 9, anasema mutanijengea nyumba, nimsomea hiyo. Mstari wa 9, wa 9, wa 10 na wa 22. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani. Oh, anazia pale. Mstari wa 9. Wa 9? Kutoka 25:9. Sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote. Ndivyo utakavyovifanya. Wa 10. Nao nawafanya sanduku la mti wa mshita, urefu wake na uwe dhiraa 2.5, na upana wake dhiraa 1.5, na kwenda juu kwake dhiraa 1.5. Itakuwa ni nyumba ya mbao 22. Nami 25. Kutoka 25 mstari 22. Mpaka hapo 25, mstari 22, ndiyo. Nami nitaonana nawe hapo na kuzungumza nawe pale nilipo juu ya kiti cha rehema. Ni pale Mungu ataanza kukutana na viongozi wa kanisa. Musa, ni hiyo fasi Mungu atakuwa anakutana naye. Ni makao makuu. Sasa yale makao makuu mwagano la kale walimjengea Musa, Noa alimjengea makao ya mbao, na baada ya hapo Musa alimjengea vile vile makao ya mbao. Solomon akaja kumjengea makao ya mawe. Lakini yote hii Mungu anasema siwezi kukaa ndani ya nyumba isiyokuwa hai. Yote ilikuwa ni vivuli tu vya nyumba anapenda kujenga. Amen. Ndio sababu Yesu mwenyewe akaja. Amen. Ye mwenyewe Mungu akashuka duniani, akaja katika umbo la chipukizi. Chipukizi unaweza kutumia hiyo? Sisi naelewa chipukizi. Maotea. Maotea. Lakini hiyo sio chipukizi. Mbegu, tusitu mbegu. Chipukizi. Jo vile Biblia inasema. Amen. inasema nani? Unaona Mungu anasema Marko 4:26 anasema ufalme wa mbinguni unafanana na mtu anatupa mbegu ardhini. Sasa hiyo mbegu itaota, wakati inaota inajenga ufalme wa mbinguni. Ni kusema ufalme wa mbinguni ni mti wa uzima wa milele. Sasa huyo mti wa uzima wa milele, wakati ulikuja jangwani, agano la kale, unakuwa mwamba.
huyo mti unakuwa mwamba. Na nyumba yenyewe Noah alijenga, ndugu Branham anasema ukaangalia wakati alichanga nini hiyo goudron. Haikuwa udongo. Ilikuwa ni haikuwa tope. Wakati Noah alijenga chombo, safina, alichukua mti wa gofer kwa ndio alichukua miti mili, mti principal njo huyu mnasema mvinje, na mti wa pili alichukua utomvu. Ule utomvu akauchemsha ukawa na rangi ya nyeusi, ile wanatumia lami, wanaita namna gani? Lami. Sasa wakati alipochanga mti na lami, ikawa ngumu sana kushindia lami hii ya barabarani. Na hata leo ule chombo ile vile vilibakia vya chombo vya safina viko vigumu kuzidia ngela kuzidia vyuma, kuzidia chuma. Iko nguvu kuzidia chuma. Nikisema huyo mti wa uzima wa milele, wakati ni mti wenyewe hauwezi kufa. Sio kama hii miti tunayo hapa inakufa. Vile ni mti wenyewe hauwezi kufa, unafanana na mwamba. Sasa huyo mwamba unatokea ku tulikubaliana chipukizi. Unatokea kwa chipukizi. Ni lazima kuwe mbegu inyewe itatuletea chipukizi, na hii chipukizi itajenga nyumba ya Mungu. Na Mungu anasema ku Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 nadhani, Mungu anasema kila mbegu wakati inapandwa itakapoota inatupatia mwili wa aina ya hiyo mbegu. Kuna mbegu inatupatia mwili wa hembe, mbegu inatupatia mwili wa mboga mboga, mbegu inatupatia mwili wa mvula, wa mbuyu, na mbegu inyewe inatupatia jiwe. Ukaangalia samaki, kuna samaki ina jiwe. Kuna samaki inaanzia kwa mbegu, wakati anakomaa anakuwa na jiwe kichwani. Kuna huyo tilapia ana jiwe kichwani na zingine, na zaidi ya jiwe ana uti wa mgongo. Huyo uti wa mgongo ni jiwe, ani kusema jiwe linaweza kutokea kwa mbegu. Na sisi watu hivyo hivyo. Ayubu anasema Ayubu sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 11 anasema, Mungu wewe ndio uliniumba na ukafinyanga udongo kufanya mwili wangu. Wakati unaanza kunijenga, tunaanzia niko sawa vile maji, baada ya hapo napita ku step ingine, kiwango kingine, nakuwa sawa vile maziwa. Mtu anakuwa sawa vile maziwa, mtu anakuwa sawa vile maziwa inaganda zaidi, nakuwa sawa vile inaganda zaidi barafu. Hapana, limbimbi. Kutoka kwa hiyo kiwango inakuwa mnyofu na mishipa, na kwa kiwango kingine hiyo mbegu inazaa mifupa. Mifupa ni majiwe, ni mawe. Ndio sababu nyumba ya Mungu itajengwa na mawe
yaliokuwa hai. Amen. Jino ni jiwe iliokuwa hai ndani yangu. Ndio sababu inaumiza wakati wanataka kutosha hiyo jiwe. Inauma. Ndio sababu tunaanza na Wakorintho, Petro sura ya kwanza. Petro sura ya kwanza mstari wa Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa sita. Tusimame. Tusoma kwa jina la Yesu. Amen. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Petro wa kwanza sura ya pili. Ile ni sura ya tatu. Sura ya pili. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Kiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amen. Mungu mpendwa, Baba, tulikuja kusanyika hapa ili tukusikie wewe Mungu. Amen. Utuambie siri ya kujenga nyumba yako. Utuoneshe siri ya kutengeneza mawe yaliyo hai ili tuyatumie kwa kujenga nyumba yako. Tutakapojenga nyumba yako, itakuwa ni ufalme wa mbinguni ndani yetu. Na wakati ufalme wa mbinguni unakuja ndani yetu, wewe Mungu ulisema utatupatia kile chote tunahitaji. Jibia mahitaji yetu leo. Mungu utujibie ili kuhakikisha kama ni kweli uko katikati yetu. Mungu tutakushuhudia kwa kutufanya na kusema mkozi wetu. Amen. Amen. Sasa sisi tukae ili tuwe sawa sawa vile ili ndani yetu tuko na mawe ya kufa, meno, uti wa mgongo, vile vyote vinatokea ku moyo wetu wa jiwe. Sasa huyo moyo wa jiwe ni lazima kuvunja vunja, kutosha, kutoa vumbi ya mawe yenye tunavunja vunja, inabaki bahasha. Na hiyo vumbi inatokea ni vumbi ya dhambi. Hii vumbi ya dhambi ni ile Pastor Yungi Yungi atatumia hiyo vumbi kwa kutengeneza mawe ya kujenga nayo nyumba ya Mungu. Na itafanyiwa wapi? Itafanyiwa mukisima. Kisima cha damu ya Yesu. Bon, sione namna kufasiria namna nyingine. Kongo tunazoea kusikunani kufatiria kuchukua mfano wa wakati watu wanatengeneza kopa, wanatengeneza shaba. Shaba inatengenezwa katika kisima. Wanachukua udongo, ule udongo wanautia ndani ya asid. Kuitia ndani ya asid, sasa hiyo ule udongo unakuwa maji. Sasa wanaleta umeme positive na negative. Walikuwa wanifundisha na sahau. Positive, chanya na hasa. Chanya ndio positive, hasa ndio negative. Sasa utaona chuma kinaenda ngambo ya negative, umeme unaingia ndani. Utaona kati ndani ya maji kunatokea sawa vile wakati maji na chumvi mingi, kama unayacha chumvi itashuka chini ama matope. Kama kuna matope mingi majini,
ile maji yanakaa yanastarehe muda mrefu, matope yote yanaenda chini, maji yanabaki juu. Sasa kwa hiyo kwa kisima cha kutengeneza vyuma, wanaleta maji kisima cha maji, wanaleta umeme. Ni hivyo vile vitu vingi vinafanywa na wanasayansi, vinatokea ni kwa ujumbe, ni vitu vya Mungu. Tunaona tuko na kiwanda cha kutengeneza sukari. Kiwanda cha kutengeneza sukari kinatumia kiwanda cha Mungu kilishatengeneza sukari. Mua ni kiwanda cha Mungu, kinaisha kutengeneza sukari bila kelele, kiko kimya, kinachukua majoyo. Nani pasta yenga yungi zamani pasta yungi, yeye ni sawa mua ni pasta yungi, anachukua mavi ya nguruwe, vitu vichafu, wanaita mbolea. Ni mavi, ni vitu vichafu. Yeye anachukua hivyo, sasa anavigeuza ndani. Anavigeuza kwa nini? Kwa sababu kule ndani muna rangi ya majani, wanaita chlorophyll, rangi ya majani. Mule ndani njoo kiwanda hicho. Yes. Kinanyonya ule uchafu, kinanyonya umeme wa jua, kinanyonya carbon yenyewe tuna wakati tunapumua tunatupa carbon. Kinachukua hiyo carbon kwa sababu mmea unatakasa mahali mazingira, kwa sababu anachukua ile carbon ya uchafu anaigeuza inakuwa sukari. Sasa wanasayansi wanachukua hiki kiwanda cha Mungu, wanakivunja mua, wanachukua sukari ile ya Mungu inakuwa wanaondoa maji tu basi inakuwa njoo vumbi. Hawatengeneze sukari mpya, hapana. Sukari imeshatengenezwa na Mungu mwenyewe, mkiwanda chake. Sasa ni hiyo zambi ni sawasawa na mavi, ni kitu cha uchafu. Sasa hiyo zambi wakati uko na zambi, Mungu anasema penye kuwa zambi nyingi, neema nayo itakuwa nyingi. Itakuwa nyingi kama unatubu. Usipotubu hakuna neema, unakataa neema. Penye kuwa zambi nyingi, kuna hiyo mavi ya nguruwe iko nyingi sana, mbolea ni nyingi. Sasa inabidi kwenda kukisima cha utakaso. Na hiki kisima cha utakaso, wakati unapiga magoti, unaanza kulia hapa, na unamwambia Mungu, mimi niko na uchafu wa aina ya hivi, ni wizi ama ni usharati ama ni uongo. Wakati unaongea hivyo hapa, unamwahidia Mungu, unasema nitakapotoka hapa mimi naenda kumuona Solomon mwenye nilikosana naye, mwenye nilimkosea, nitaenda kumuona. Wakati unasema hivyo una inakuwa ni alliance, unapatana na Mungu, na yeye anasema ukifanya hivyo mimi mwenyewe Mungu nitakutangulia. Gisi alitangulia ule mtoto mchanga Musa kunyumba ya Farao, mimi mwenyewe Mungu nitakutangulia mpaka kwenye utenda kutengeneza maisha. Ndio sababu kule ngambo ya Kongo kule, tuna wandugu zetu wenyekuwa kule kwa Ekwatori kule kwao na Mobutu, kuna ndugu zetu pasta wa kanisa la kule alihubiri, anasema kila dada mwenye kuwa na mtoto asiyekuwa mtoto wa mume wake enda kamrudishe kwa baba yake. Hiyo ni ujumbe. Unajua ni kwa sababu ya nini? Mungu anapenda
ile uchafu aigeuze ilete sukari. Sasa wewe uko na ule uchafu, kwa nini unabaki na uchafu? Ile mbolea ugeuza ikuwe sukari, ijenge moyo wa moyo wako uwe jiwe lililo hai, lipate uhai. Kwa sababu Mungu anasema Yakobo tusome hiyo Yakobo 4 mstari wa 17 nisomee Yakobo 4 mstari wa 17 anasema mwenyewe anajua kwamba anapata ufunuo kwamba kitu kizuri cha kufanya ni hiki, asipokifanya inakuwa dhambi. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kama kuna mema unapaswa kutenda, unajua, na usipoyatenda ni dhambi. Mtu anamwambia mwenzake, vile unanichukiza mpaka kufa sitakusalimia, na usinisalimie hata wakati nitakufa, kumatanga yangu, matanga usifike. Unaona kama ni nyoka kabisa, ni sumu ya nyoka inamsemesha hivyo. Sasa hiyo ni lazima kutubu, ni dhambi unaijua, inakuwa ni dhambi ya makusudi. Na unaweza kutambuka mstari wa neema. Sasa njoo akahubiri hivyo. Sasa nani, dada moja alikuwa na mtoto wake wa kwanza mwenye mume wake alikuwa anapenda sana, na huyo mtoto tuseme jina lake Patrick alikuwa anapenda sana baba yake, na akuwa mtoto wa ule baba. Dada na ule baba ni kamanda wa jeshi, eko na silaha nyumbani. Mke wake anakuja anasema nitasema tu, kwa sababu malaika wa Bwana anapaswa kutangulia. Amen. Na usiku akaamka anamwambia mume wake, nataka nitengeneze maisha. Anasema ndio. Ndio wananifundisha kanisa hili. Ndio, ni mimi nataka kutengeneza. Ni mtoto huyo Patrick, sio mtoto wako, hapana, ni wa Bwana mwingine. Unasema nini? Eske nasikia vizuri ama? Unasema Patrick sio mtoto wako? Ulifanya usharati? Ndio. Basi mshahara wa dhambi ni kufa. Niko na kuua hapa sasa. Anda kuchukua bastola na kwenda nayo ampige, lakini malaika wa Bwana namzuia. Amen. Risasi inashindwa kutoka. Anasema bom, hivi nikafanya hivi. Nikafanya hivi, kile watu watasikia watakuja. Nataka nikupige, nichukue silaha niweke nizuie nani mlio. Kwa kisa nikuue bila mtu kujua. Anaenda kule ana. Walianza tokea saa 8 usiku mpaka saa 11. Mwanake anachoka. Anasema bon, dada naye anachoka. Kwa sababu anasubiri wataniua hapa sasa. Kisha dakika 2, kisha dakika 3. Na hivi ule akasema pasta wako na ngoja nimuite pasta. Anamuita pasta anakuja. Pasta, mwanamke uko na niko naye ni shetani. Mungu na hivyo kanisa yetu. Ndiyo kanisa yetu ni watenda zambi. Lakini watenda zambi wenyewe wana tubu. Sisi. Hatuwezi kusema kama sisi hatutende. Sisi ni watenda zambi wenyewe wana tubu. Sawa na ule mwizi wa upande wa kuume wa Yesu. Ni mtenda zambi. Sasa mtenda zambi wana tubu. Anakuwa mtakatifu. Kwa sababu Mungu anakuja ndani yake kwa sababu ya kutubu huko. Sasa na akamfasiria hivyo, na yeye akasema jo vile sasa ndio, kwa sababu hawezi kunyakuliwa na hiyo dhambi, hawezi kuwa mnafiki. Wanafika wote nyakuliwa, na ndio sababu wanatubu. Na ni yeye anakuja kuonyesha dhambi yake, wewe wa kumshurutisha ha? Na akasema okay, kumbe na mimi unibatize. Na yeye kwa kumbatiza yabu ndugu, soma kwanza tena pale Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 5 inasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Sisi
ndani yetu sawa na Petro tuko na mbegu ya dhambi, mbegu ya hila, na tuko vile vile na mbegu ya Mungu. Sasa hiyo mbegu ya hila inafunga mbegu ya Mungu isiote, inazuia mbegu ya Mungu isiote. Sasa ni lazima kutosha hiyo, kutoa hiyo, kutapika hiyo, kung'oa mizizi ya mbegu ya shetani ili ya Mungu iote. Ndio sababu anasema, rudia pale. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na usuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoshiwa. Wakati tunaweka dhambi pembeni, tutaweka pembeni kupitia ubatizo. Wakati unabatizwa, tuliona ndani ya without money, without price, tuliona kwamba wakati unaomba ubatizo, unafika kumaji ya ubatizo, Mungu anashusha mkono wake wa uwezo, ule wenye ule watoa kule Misri, ule mkono unashuka. Ule mkono ni mkono uko na electricity, uko na umeme, uko na nuru, unakuja kukuchukua, kukupeleka wapi? Kukupeleka hospitalini. Na kupeleka hospitalini, kule hospitali ndio kwenyewe watakutapikisha zambi yote, wanakupatia dawa ya kutapika, dawa ya kuharisha, dawa ya hivi na hivi, ili ile zambi itoke. Wakati kule hospitali ndio kisima cha utakaso. Ile uchafu iko ni pale pale kwenye huko na mkile kisima, na damu ya Yesu inakuja kukatakata hiyo zambi, kuikatakata na kuiunguza na kuichoma. Na majifu ya zambi ndio hiyo pasta Yungi Yungi anachukua sasa hiyo majifu na umeme wa Yesu. Ndugu Branham anasema Yesu ni the Son. Mwana. Na tena ni the Son. Jua. Ni mwana na ni jua. Hiyo inaandikwa ni mwana na o na jua na yu. Sasa atachukua umeme wa mwana na kuchukua ya majifu na rangi ya kimajani ya mumea Yungi Yungi, ndio imani, mbegu ya imani. Imani ya Yungi Yungi ni ya rangi ya kimajani. Imani yetu ni ya rangi ya Yesu. Ni mbegu ya Yesu ilikuwa ndani yetu, ni mule ndani ndio kiwanda cha kugeuza zambi inaisha kuharibishwa na damu ya Yesu, inakatakata vumbi ya zambi ama majifu ya zambi, kuigeuza na kufanya sasa mawe yaliyo hai. Majifu ya zambi inapatikana wapi? Unisomee kwanza tukuandaye huko, lakini unisomee nani? Zakayo mfanya biashara. Tumelesha soma mara mingi. Zakayo mfanya biashara. Zakayo mfanya biashara. Zakayo mfanya biashara. Paragrafu 175. Unajua Isaya hekaluni, baada ya kifo cha Uzia alikuwa huko chini, naye akasikia kelele na hekalu lote lilikuwa likitikisika. Nguzo ziliondoka mahali pake, na kulikuwako na malaika maserafi pale, ambao ni makerubi
wateketezaji wa dhabihu kumpa mwenye kutubu haki ya kwenda madhabahuni. Maserafi wanateketeza zambi, inakuwa majifu. Sasa tuko katika kisima hicho. Kisima ni hicho hapa. Sasa ngambo ya huku ni positive chanya. Huku ni chanya na huku ni sasa huyu uchafu unakatwa katwa. Ni kusema kama uchafu ulikuwa na tuseme ima 0 tuseme 3 itakatwa positive, inabakia huku na negative inaenda kule. Inaenda huku, inajenga chuma, inajenga jiwe, inajenga jiwe. Sione namuna anaweza kufasiria tena namuna ingine. Sasa hiyo ni umeme. Umeme ni jua, ni Yesu. Umeme ni Yesu. Kisima nacho ni Yesu. Vyote ni Yesu. Tunasikilizana? Mumiliki wa kiwanda ni Yesu. Na ana wakati wewe unatubu dhambi hapa kwa msalaba, unatubu dhambi hapa kwa msalaba, Mungu anakutumia anakutumia Yesu, anakutumia mkono wa uwezo, mkono wenye nguvu. Huyu mkono wenye nguvu unakutosha, unakutoa huku vilindini vya shetani kwenye huko, inakuleta mukisima. Na hiki kisima wa mitume walisema ndio chumba cha juu. Chumba cha juu. Na Yesu alichimba hicho chumba cha juu mpaka ku kiti cha enzi cha shetani huku chini. Kwa jinsi akate mizizi yote, uchafu wote. Wakati unatubu, unakuja humu, unasagwa, kusagwa, na ili kujenga kujenga jiwe la kujenga nalo nyumba, hekalu ya Mungu. Tutasoma tulisha soma Petro wa kwanza sura ya pili, na ni hii kazi ya kugeuza moyo wa jiwe la kufa igeuke kuwa jiwe la lililo hai. Tusome inaandikwa kwa Ezekieli 36 mstari wa 26. Hii hatutasoma, nitaisema tu. Mungu anasema nitageuza, nitaisome ndio utafasiri mzuri. Ezekieli 36 mstari wa 20, soma wa 25 26. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Ulikuwa ni moyo moyo wa kufa, unafika huku inakuwa moyo mpya, inakuwa jiwe lililo hai. Endelea. Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Roho mpya ni yeye mwenyewe Yesu, anakuja positive na negative. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Inadhihirishwa na nini wakati unapata moyo wa nyama? Wakati walisha kuvunja vunja moyo wa jiwe la kufa,
ni wakati 31 ndipo mtazikumbuka njia zenu mbaya na matendo yenu yasiyokuwa mema. Wakati endelea. Nani mtajichukia nafsi zenu kwa macho yenu kwa sababu ya maovu yenu na machukizo yenu. Utaji